Tukafanya kazi pamoja na yeye mpaka dakika ya mwisho inatawaza shukrani ya Mwenyezi Mungu. Asante sana Aurash. Haya, Mali Hussein. Nyoa hiyo kilemba juu ya chini yetu. Inshallah. Asante sana Mali Hussein. Sasa tutasimamisha chairman yetu juu ajaribu. Gavana ataweka la. Gavana ataweka. Tunataka blessing ya gavana. Tunataka blessing ya gavana. Blessing ya yetu. Karibu sana gavana. Haya haya. Ileta. Akifuatwa na former deputy governor wetu Simba Gulet. Karibuni. County secretary Bwana Date, karibu. Ufuatane hivyo. Mama tupatie nafasi. Karibu sana Simba Gulet. Assalamu alaikum. Nina furaha sana leo kwa sherehe ya Ali Masar kuweza kufanya sherehe kwa chama yetu kutawaza cheo ya chairman ya Karen Council ambaye ni wapo wa jamii ya Wasomali. Asante sana. Mamudara rabu kutara nyaji pasara kurojatu. Amin. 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 Sana kauzi sekret. Haya sika MRQ. Para sika karibu. Assalamu alaikum. General MRQ. Sisi kama jamii yetu leo ni furaha ambaye asiye na kifani kwa viongozi yetu kufika kwa sherehe yetu. Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Gavana, umesimama na hii jamii na umeonyesha upendo yako kama kiongozi ambaye tumechagua. Kwa kweli serikali yako tumewakilishwa kama jamii ya Garo, kama jamii ya Somali na hata jamii wengine. Tunakushukuru, yetu ni shukrani tu. Rahmatullahi wa barakatuh. Nari yoya.
Uyangu ya gamba chuti hivi? Mashallah, guto la dufta ni? Galat kata. Your Excellency, tuko na furaha sana, kukua na wewe hapa leo kwa hii sherehe. We are very, very pleased. Yonu warisi yano jantare, uyangu ni ngu ya daida, gostana muhimuti, kathuto wate out of your busy schedule ga dufte. We really appreciate this and we are very, very happy and we say thank you. Yangu sababu niko na furaha sana nilisema niweze kuja kujumuika na nyinyi kama jamii yangu, kama kina mama wetu, kama kina dada wetu, kwa baba wetu ili tukuje tufurahi pamoja kwa sababu construction na installation of hiyo kilemba ya mzee wetu wa elders. Ile nilikuwa nataka kumwambia ni kidogo. Hakuna uongozi ndogo. Uongozi unapewa Mwenyezi Mungu. Ile nilikuwa nataka kumuomba kwake aweze kuensure ile juhudi ama ile kazi ambayo atafanya ambayo inakuja na kilemba hiyo aweze kufanya kwa haki, aweze kufanya kwa usawa na aweze kuangalia jamii yote, milango yote kwa gari kwa macho moja. Gari na soto wandi. Kesuma. Kesuma frukeshen. Barawana balle. Kachivit mata. Duwal. Akana duwa gospika wali jututi wakabati wendaha ikan wali jira itu saya kusata awal kap akegari Allah niti aku warbur adi aku warbula besa aku somali tuha gari wantoko arri sangka apa citife Ajosman the immediate former chairman Ajosman Dawood Me, I just want like no place here, bet we said. Eh? I just want better than you did him too. I can spell too. Eh? I can say name. Who's got me done the mini man? There are one. Communication. MCA. Ambaye pia ni ndugu yangu, ambaye ni mtu kutoka Garbatula. Isa war garba betu war? Isa war garba fahamu tani? Wagi kutani sa fahamu, sisi nakdi zi bamba. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Kitu cha kwanza nataka kusema kwa jamii wa Gari, asanteni sana. Anile ngu yakan darawa beha. Urkesha darawa. Kejil. Wezi kuniwacha nyumba. Ya pili. Nataka kusema ya kwamba namuimiza mzee wetu Mahamudera afuate ile mwenendo wa mzee Abdi Mzungu ambao walikuwa ugasi wetu, sio ya Gari peke yake, lakini alikuwa ugasi ya Wasomali wote. Na tunataka kumomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na leo juzi tu niliweza kuhudhuria na kuchukua uongozi katika kulete jamii ya Gari na Wasomali wote pamoja. Na leo nataka kushukuru wazee wetu, especially mzee wetu Sharif Abdulqadir. Please nataka mpigie mzee makofi. Ako hapo na aliweza kuletanisha Wasomali wote. Sasa tumerudi pamoja kama jamii 11 kwa umoja,
na hiyo umoja itatupatia nguvu inshallah. Sasa ni wakati ya kuita Governor Abdi Ibrahim Hassan Abdi Buyo. Your Excellency, Your Excellency, karibu. Tushangilie gavana jameni. Gavana kabisa. Gavana kimi gari inu betani ni. Miko ni gari. Karibu. Chairman Mahmoud, you are Ayo, kita pergi.